Karibu Idlas, mfumo ambao unakuwezesha wewe mwanafunzi wa masomo ya sayansi ya sekondari kwa kufanya shughuli zako za masomo kwa njia ya kifaa cha kielektroniki. Katika video hii itakuelekeza jinsi ya kufanya hatua za kuwasha muwako wa moto kwenye Bunsen burner. Mlolongo unaonekana ni kundi la vifaa vitakavyotumika kwenye jaribio hili, na zinazoonekana nazo ni mtiririko wa hatua za kufanya kwa ajili ya kuwasha muwako huo wa moto kwenye Bunsen burner. Hatua 0. Katika hatua 0 tunajifunza jinsi ya Bunsen burner ilivyoundwa. Bunsen burner, huu ni muundo wa Bunsen burner inavyoonekana, hutumika kwa ajili ya kuunguzia au kupasha vitu maabara. Imeundwa kwa sehemu kuu 6 kama bomba la muwako, kola, tundu la hewa, sehemu ya kuingizia gesi na kitako. Hatua ya kwanza. Katika hatua ya kwanza ni kuhusu kuunganisha Bunsen burner na mpira wa gesi. Baada ya kuweka Bunsen burner juu ya meza, unganisha mpira wa gesi kutoka kwenye mtungi wa gesi kwenda kwenye kiunguzio. Hatua ya pili. Katika hatua ya pili, funga tundu la hewa la Bunsen burner kama inavyoonyeshwa. Hatua ya tatu. Katika hatua ya tatu, ruhusu gesi kupita kufikia kiunguzio kwa kufungua mtungi wa gesi. Hatua ya 4. Katika hatua ya 4 ni kuhusiana na kuwasha moto juu ya bomba la Bunsen burner. Tumia njiti ya kiberiti kuzalisha moto juu ya bomba la Bunsen burner kama inavyoonekana. Hatua ya 5. Katika hatua ya 5 ni kuhusiana na kurekebisha tundu la hewa. Fungua kola ya kiunguzio kufanya tundu la hewa kuwa wazi kwa ajili ya kuleta muwako mkali ambao hutumika kwa ajili ya kuunguzia vitu maabara. Asante.